Hello, mambo, na leo nitaka naonesha jinsi ya kufanya ili chocolate ya kufanya dripping iwe smooth, yani iwe laini, iwe nyepesi, yani isikusumbue. Tena tunatumia chocolate colata kama hiyo, unakuta ni vipande kama hivi. So utakata vipande tu vidogo, kama utaweza kukwangua na blender utakwangua. Ukishapata nani yako na tamani mi wanatumia kuyayushia oven, yani moto naiweka ile moto wa mwisho kabisa, ni ile ya mwisho kabisa. Kwa kama baada dakika 5 hivi, dakika 7 itakuwa tayari imesha lainika kama mnavyoona hapo. So hapa sijaweka chochote kile, yani nimeweka tu chocolate yenyewe kama yenyewe nikaiyeyusha. So hapa sasa unakuta unailainisha sasa. Umetoa kwenye moto, labda kama unatumia double boiling, kama unatumia sijui nini, kama unatumia zile sijui nini, nishasahau. Lakini mimi huwa natumia tu oven kama kawaida na ina nani. So kama unavyoona dripping yetu inakuwa bado ni nzito. Ni nzito. Unaweza dripping ikiwa nzito itakusumbua sana kwenye keki. Yani itakuwa ni sawa, inaweza ikafanya hiyo dripping, lakini isitokee vizuri, dripping siwe smooth, unakuta inakera kama unavyoona, yani inakuwa ni nzito. Na ikiwa nzito lazima utatumia chocolate nyingi. Utatumia chocolate nyingi kweli, na kama unavyojua jamani, tunabana matumizi. So mimi naenda kuwafundisha jinsi ninavyofanya. Unachukua chocolate yako kama kawaida kabla hujaiyeyusha, lakini kama nishaiyeyusha na siwezi nikachukua tena nyingine mwenzangu, hapana. Kwa hiyo utachukua prestige kiasi tu kidogo, utaweka kwenye chocolate yako. Ukichukua kwenye chocolate yako sasa ndio utaenda kuiyeyusha. Sio, umenielewa? Utayeyusha kama kawaida tu. Prestige yako mimi hapa nimewahi kuitoa, lakini prestige yako sasa inapotea. Yes. So ikishapotea unaona kabisa ni chocolate yako inakuwa laini. Yani inakuwa laini, haiwi nzito kama mwanzoni ilivyokuwa. So hapo inakurahisishia wewe kufanya dripping nzuri iliyotulia, isiyo kwama kama unavyoona. Yani dripping inaenda tu yenyewe, yani una haja sijui, yani dripping inajiendea.